Praise Jesus. Petro alipoachiwa kwa njia. Petro kana usawewe wangyo. Ndia kajua kumbe si ndoto. Akalonge nitaroke nle. Akajua kumbe nimetoka kwa jela. Watu wote jela. Kuna watu wapa na watuwa kwa jela. Jela ya magonjwa. Jela ya maangaiko. Jela ya filio. Jela ya vitesho. Unile kutuwa kwa jela. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Imefika gari ya chopo na sijamaliza kuhubiri kufunga kiko yala baba imebaki dakika 20 nilikuwa nimemaliza kusema na sijamaliza kuhubiri tufanyeje Mungu refusha kidogo watana kuleta yake watana kuna huko Hakuenda kwa nyumba yake. Roho alimuongoza. Roho ortai. Tunimaler no no telne. Tunimaler no telone. Akamtangulia. Mama telone. Akampeleka mpaka kwa nyumba ya maombi. Nikiwa na shida. Usinipeleke kwa mganga. Nipeleke kwa nyumba ya maombi. Nikiwa na taabu. Usinipeleke kwa nyumba ya maombi. Nataka niambie mtu hapa. Wewe mwenye uko
6169. Hiyo ni namba yangu wakakumbuka mpigie. Zero
line up also. Thank you.
inafunguka duniani, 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 inafunguka, inafunguka kwa sababu inafunguka, inafunguka. Nitakumbukwa na mule, mtanikumbuka sana, mtanikumbuka sana. Sijakuja mwenyewe, nilitumwa na Bwana. Kwa nini nikuje sokoni na niko na kanisa? Mtanikumbuka, mtanikumbuka. Kitaka kuja saa 11 karibu. Kidwara bila saa 5 chini tugue arua. Kitaka kuja saa 1 kuja. Kidwara bila saa 6 la ruaki. Lakini saa 3 mwisho. Saa 5 mwisho. Tutaongea. Wapiru uwayo. Tutaomba pamoja. Wapiru lembo kamara chini. Ukifika Luanda Big Ben. Kidwara mkiki opo Luanda Big Ben kani. Uliza tu mtu. Mungalu kangato. Wakoda. Maende fiki fiki. Mwambia unakuja Apostle Zedi. Iseme hatika Apostle Zedi. Na hata hakuna haja kuchukua pikipiki ya Luanda. Mbeongeze nyumbani zao cha pikipiki ma Luanda. Pikipiki za Ramula wote wanajua nyumbani kwao. Ramula kama pikipiki cheoke dalala. Mwambie tu akulete kwa Apostle Zedi. Isenye uteri kwa Apostle Zedi. Bye bye. Oriti. Bye bye. Oriti. Gari liwafikishe Milonje. Gari mnachopu Milonje. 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 Haijafika lakini kifika kutanisha. Baba chapo lakini kwa chapo tokuta chapo. Ulikuwa umejaa ndani. Na uko naye. Ulijaa kuja kabisa. Na uko naye. Pastor Victor, Mungu akubariki sana. Na kwa dia yenyewe.
kurembesha madhabahu. Sister Phyllis, Mungu akubariki sana pia. Tutafanya tu hivi na tutaingia kwa falme. Washington, Mungu akubariki sana. Ukirudi Nairobi, ninakuja Nairobi. Nakuja kufungua kanisa ingine. Na nitawasanya pamoja. Are they viewing me? Staus is in. Staus, are you online? I'm online. Hayuko. Hayuko sahi. Hayuko sahi. Ataniona baadaye. Watu Nairobi nakuja. Inakuja. Abiro. Nitasimama na nyinyi. Abiro chungodu. Majina hii. Nyingagi. Kama mlipeana vizuri. Hadi chuo tope. Italetwa. Ibro kela. Bwana awabariki sana. Nitaokuwa na wainya. Mungu abariki wachungaji wawili. Nitaokuwa kupata salio. Walionikaribisha Ramula. Manoro wa Karamula. Lakini nimewapea transfer. Wakati kama na gologi. Mungu abariki Selini. Nitaokuwa na Selini. Amekuwa mkalimani mzuri sana. Nitaokuwa jana na wachungaji. Tumchote makofi tu ya kutukuza kwanza Bwana. Asante Oriendo, Oriendo. Ero kama na Oriendo. Umekuwa ukifunga taa. Utafunga unaleta moto hadi hapa. Mungu akubariki maishani. Ufanikiwe sana na ufaulu. Muhando, Mungu akubariki sana. Tunataka kuimba sasa. Tunataka kucheza sawa sawa. Mungu akubariki sana Muhando. Tunataka kucheza mwana sawa sawa. Kadevi na watoto wangu. Mungu akubariki mmekuwa mkicheza ngoma. Songa songa kidogo tabunjo. Wow. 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 Asante Alice na mchumba wako. Asante kunibariki na stima. Mungu abariki sana. Bwana abariki wale wale wapendwa. Mungu abariki sana. Sikuwe stima. Mungu abariki sana. Nataka tuangalie Samaria Enterprises. Samaria Enterprises. Wamekubali nijenge kwa mlango yao tu. Mama, mama Susan na mzee na wote walio ndani ya Samaria wabarikiwe na Yesu. Kwa sababu pia wamekuwa baraka sana kwangu. Haya maduka ya huku tuangalie wote kwa wote. Najua kwa hizi siku nne hawajauza vizuri. Lakini nikitoka tu. Mungu awabariki sana. Tuangalie maduka ya huku pia. Nimeona wapendwa hapo pia. Mungu afungue biashara zenu zote. Thank you.
Ramula. Yes. Ramula, oe. Oe. I think you said in fire. Fire. Kabla tujaenda, yangu ni shukurani tu. Na wakaribisha watu wa Ramula. Muingie kwa YouTube, mpatane na Apostle Zebi Kotenyo. Haa yote ambao tumepitia hapa yako kwa mtandao. Tutafute Jordan Healing Center, hata sahi tuko live. Asanteni sana, mbarikiwe. So thank you so much for being with us. We really appreciate. We have been at Ramula. At least the priesthood has been so mighty. We thank you so much for standing with us. Viewers, thank you so much. Those who join us online, we really appreciate what you are doing for us. And if you want to get the mighty servant of the Lord, you might call 0731-616169. At any time, you can get Apostle Zebi Kotenyo on live. So let's meet on YouTube, let's meet on Facebook next time. Thank you so much. Ramula, we say bye. Bye, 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 Ramula. May God's blessings be with you. Amina. Yeah.